na amebadilisha uraia pia. Kutoka uraia wa duniani na kuchukua uraia wa mbinguni. Basi katika kusanyiko hili tuendelee kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kuiona Pasaka hii. Katika maombolezo haya Mungu ameendelea kutupa nguvu. Ameendelea kutuimarisha. Ameendelea kutupa imani na tumaini thabiti. Pasaka yetu imepita na tunaendelea kuisherehekea pamoja na majonzi tulionayo. Lakini nikitazama nyuso, nikimtazama kipenzi chetu Rita, uso wake una amani. Nikitazama familia, nyuso zao zina amani. Nikitazama ndugu jamaa na marafiki na majirani pia, sote kwa pamoja nyuso zetu zina amani, kwa sababu mfalme wa amani ameshinda kifo, ameshinda kaburi. Na leo tuko mahali hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya ndugu yetu Alex.